Kwa hivyo leo ni win-win situation. Na vile tunawapatia zawadi hapa, kitu na wakikishia kwamba mwaka ujayo leo mshindi atapata 250,000. Lakini mwaka ujayo tutaongea na wazalii wengi, mazawadi itaenda double, itakuwa 500,000. Ngoja ndio tutaita bana baito, tuzingatie masomo peke yake. Tunafanya talent ya kila aina. Kama sasa hapa juu tutatengeneza high altitude training. Aiti yake ni kama iteni kabisa. Na fikiri next year tutakuwa bado hapa kwa sababu hii route imekuwa accepted. Tukigundua route ingine pia tutaiweka kwa wale wanapitisha, wapitisha tuweze kuhama huko na kurudi. Lakini sports ingine zinaweza fanyiwa kwingine. Sport sio marathon peke yake, iko sport mingi. Tunaweza enda kwa other sub-counties.